Mji wa Mombasa nchini Kenya ni mji wa kihistoria, mji ambao watu wake wanaitwa Swahili kwa sababu ya fasaha wa kuzungumza lugha ya Kiswahili pamoja na mavazi na vyakula vya kipekee tofauti na vya maeneo ya bara ya Kenya. Karibu katika makala ya utamaduni na sanaa, leo tukiangalia asili ya mji wa Mombasa na viunga vyake. Jina langu ni Faiz Musa. Mji wa Mombasa ambao ni wa pili baada ya jiji la Nairobi nchini Kenya una maeneo mawili. Eneo moja likiwa ni la Kisiwani ambalo ndilo eneo bunge la Mvita, kisha sehemu ya nje ya kisiwa ambao ni Likoni, Jomvu, Kisauni, Nyali na Changamwe. Historia inaeleza kwamba mji huu ulikuwepo hata kabla ya kuja kwa Waarabu ambao wenyeji dini yao ilikuwa ni tamaduni za Kiafrika. Nimezungumza na naibu mkurugenzi wa makavazi ya kitaifa eneo la Pwani, Athman Said Athman, anaeleza kwamba tarehe hasa ya kuanza kwa mji wa Mombasa haijulikani. Wa Masri wakati wa himaya za Firauni walikuwa nakuja upande huu kufanya biashara, Wahindi, hata hao Waarabu pia. Asili ya Mombasa ni mwanamke kwa jina la Mwanamkisi kutoka taifa la Kongo, ambaye alikuwa kiongozi na mtu wa sanaa ambazo ziliendelea kuwa michoro ya kipekee ya kutambulisha mji wa Mombasa. Baada yake alikuja mwenye Mvita, na wakati huo Mombasa ikiwa ni eneo la Kilindini karibu na Likoni, mahali ambapo sasa ndio bandari ya Mombasa. Hata sisi wana arkeolojia hatujaweza kutoa ithibati ya kutuambia mji wa Mombasa ulianza lini, lakini tunajua kwamba asli ni mwanamke mmoja anaitwa Mwanamkisi ambaye alitawala kabla Mombasa kuwa ni mji. Baada ya Uislamu kuja, kukaanza awamu mpya ambao wafalme wanaokuja walikuwa ni Waislamu. Mombasa kwanza ilianza sehemu za pale Likoni, sehemu nyingine alidina Vizram. Mwanahistoria mwingine Abdurrahim Ali Bakathir anaeleza kwamba maeneo yalivyo hivi sasa sivyo ilivyokuwa awali. Mwingereza alipoingia Mombasa na kujenga hospitali ya Makadara, ndipo mitaa ikabadilishwa. Mji wa kale zamani wakati huo ikiitwa Kongowea ilikuwa ni pale Coast General Hospital, wenyewe wanaita madhabaha. Ndio ilikuwa ngambo ya pili ya Kongowea, kule ni mashamba. Utafiti wa wanahistoria unaonyesha kuwa Mombasa ilianza kwa mji baada ya kuingia kwa Waarabu na kusambaza Uislamu, na vile vile mila na desturi za Kiarabu kuanza, na hivyo kuanza kustawisha mji wa Mombasa katika karne ya tisa, anaeleza Athman Said. Mji baada ya karne ya tisa ilikuwa tayari mji wa Mombasa umesha kuanza kuimarika. Watu ambao kwamba wakati ule wananasibishwa na mji wa Mombasa ni wale thalatha taifa. Mji wa Mombasa una majina mbalimbali. Mwanzoni ulikuwa ukiitwa Kongowea kutokana na kwamba watu wa kwanza walikuja kutoka taifa la Kongo. Baada ya hapo jina likabadilika na kuitwa Mvita, na mwisho ndiyo likasalia jina la Mombasa. Maeneo mengine ya Mombasa yana asili mbalimbali kutokana na matukio, mazingira au kabila la eneo hilo, kama anavyofanua mwanahistoria Athman. Likoni yasemekana kwamba kulikuwa kuna tukio la kivita. Sasa watu wakawa wanaulizana, kulikoni huko? Ikaenda kulikoni, Likoni mpaka ikajadina Likoni. Kisauni kuna mtu anaitwa Kisao, kwa Kisao Kisauni, kwa hivyo ikaenda mpaka ikaitwa Kisauni. Jomvu ni pa Wajomvu ndio likikaa kule katika thalatha taifa Wajomvu. Mwanahistoria Abdurrahim Al-Bakathir anasema licha kwamba watu mjini Mombasa wanazungumza lugha moja ya Kiswahili, watu hawa kila mmoja ana kabila lake, mfano Wadigo, Wakuze, Wajomvu, Wachangamwe na kadhalika. Ilikuwa anayekuja kutoka sehemu za Junda huko kuja kuleta mazao, kuja kuozia wenyeji wa Old Town. Sasa wenyewe walikuwa kiulizwa, nyinyi mtoka wapi? Wakasema sisi ni Wakuza, ndio likatokezea neno Wakuze. Asili ya kuitwa wa miji ni short of miji kenda, baada ya kutaka kujitoa katika unaswaba wa Uarabu, kinyume na pale zamani wakijiita Waarabu. Vile vile mijengo ya kiasili iliyoko mjini Mombasa, hasa katika mji wa kale, ilijengwa na Wahindi na Waarabu, anavyoeleza Bakathir. Nyumba ya Mwarabu utaona haina roshan dirishani, ya Muhindi iliyojengwa na Wahindi utaona ina roshan. Ngazi ni za mbao, jua hii imejengwa na asili ya Wahindi, kwa sababu Wahindi walifika mbele
watu wa kwanza weupe kufika katika sehemu ya pwani ya Afrika Mashariki, na ndio walikuja kubunisha biashara za utumwa. Kabla ya Mwarabu, kabla ya Mwingereza, kabla ya Mreno, kabla ya Mturuki, kabla ya Misri, ndio walianza sambaza watumwa mpaka sehemu za Arabuni, mpaka India. Mji wa Mombasa ni maarufu sana kwa vyakula vyake vya kipekee kama vile pilau, birihani, mahamri, sambusa na vyoloso vingine. Lakini asili ya Mswahili, chakula chake ilikuwa ni ugali kwa jina jingine sima au bondo. Kando na hayo ni kwamba maneno mengine yanayotumika Mombasa yamebuniwa na Waswahili wenyewe kutokana na kutangamana na Waarabu, Wahindi na Waingereza. Ugali ni tamshi la Mwarabu alipokuwa katika Zanzibar. Mbona nyinyi mwapenda sana watu weusi kupenda kula sana hii? Kwani ina ladha gani? Akapikiwa na akekewa vitoweo vingi. Basi ile vitoweo vingi walisema kweli chakula kitamu lakini ni ghali sana. Likabunikia neno ghali kwa sababu Mswahili hana gha, akatamka ga, ugali. Neno karai, karai pia si Kiswahili, ni Kihindi. Neno kibiriti ni kibrit, ni Kiarabu, sisi tunasema kivasho. Mwanaisha Omari, mama umri wa zaidi ya miaka 60, mkaazi wa mtaa wa Mamboleo ulioko Likoni mjini Mombasa, anaeleza wakati huo vyakula vilikuwa ni vya kiasili. Watu walikuwa wakipika zile tangalizi, wakisaga unga wa mtama, unga wa makopa, ili watu wajua mbada. Ndio chakula watu walikuwa wakila. Ngano na pojo, zile za kutwa nazi nzima ambao haikuchujwa, zito na sukari juu, mtama, mapondwa, wengine watu wafanya uji, sima, wengine wafanya wali wa kumamapaza. Mwanaisha anaeleza kwamba kwa wakazi walioko ng'ambo ya Likoni, walikuwa wakivuka feri kuja mjini maeneo Kilifi na Kisauni kufanya kazi za kulima. Sasa kupata hiyo riziki huwa ilikuwa ngumu, mpaka watu ende Kilifi ama Kisauni huko watu wakalimia vipande. Kule baharini ukatafuta vile visona, vikoa vile, uchemshe na chumvi tu watu wale. Mboga za majani, mboga za uchungu, ndo kitoe chetu kwa tukila. Kama ilivyo sasa, mji wa Mombasa tangu na hapo, biashara kubwa ilikuwa ni vyakula vya kipwani na kipekee kama matunda makavu, vyungu na mikoko. Baadhi ya asili ya biashara hizi ni Arabuni na China, anaeleza Bakatheri. Hapa ndani ya Mombasa biashara ilikuwa kubwa zaidi ni mikoko, vyungu, mikeka ya kusuka hivi na vikapu. Biashara iliyosalia mpaka sasa hivi ambao ni maarufu na ambao ni ya pekee ni ya samaki wakavu ambao hupatikana mpaka leo sehemu za Mombe tayari, na mikoko nao pia imebakia, nao mikeka pia imebakia, vyungu vimebakia. Kuna vitu vya kihistoria vinavyoitambulisha Mombasa kama vile ngome maarufu Fort Jesus, mapembe ya ndovu na masanamu ya Mombe tayari. Mwasisi wa ngome hiyo alikuwa Mturuki na kisha kumalizwa na Mreno. Mapembe yaliyojengwa katika zamani tukiita Kilindini Road, sasa ni Moi Avenue. Mapembe yale yalijengwa katika mwaka wa 1960. Mwingereza ndiye alijenga kama kumbukumbu ya kwamba ndio ilikuwa Mombasa lango la kuuza mapembe ya ndovu au mapembe ya tembo, kwa lugha nyingine pia wanaita vipusa. Baada ya kuondoka kwa Arabu, kulibakia mila na desturi zao zinazoendelea hadi sasa, kama vile uvaaji wa vazi la kanzu na kofia. Lakini anavyoeleza Bakathiri, mavazi hayo sio asili ya Mswahili, maana alikuwa akivaa ngozi na mabaki ya miti, ambapo uvaaji wake ilikuwa ni kuzungusha shuka mwilini kama wa Sudan, na kwa wanawake ndiyo kukapatikana kanga aina kisutu, ambayo kawaida haina misemo kama leso nyingine. Kanzu kwa mara ya kwanza ililetwa na jamii moja ikiitwa Al-Hasani, waliokwenda kubunisha kisiwa au kiendeleza kisiwa cha Kilwa huko sehemu za kusini mwa Tanzania. Kwa asili ya Mswahili, kisutu ni nguo unampa mkweo, na ilikuja kwa mfano wa manyoa ya kanga. Ndio wa Tanzania au wa Zanzibar wakabunisha neno kanga. Bila shaka hivi sasa umeweza kuifahamu vyema asili ya mji wa Mombasa. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa. Kwa heri kwa sasa.